Thank you.
Sasa kuna kitu ilikuwa inanisumbua. Nilikuwa nataka niwache shule nianze kukua. Atiwache shule? Nianze kuchekesha watu. Yaani pesa yote nimelipa na hiyo mpango yote niko nayo atiwache shule ati upande nini? Kuchekesha watu. My friend, utawacha mchezo. Dad, Are you serious? Kijanga inafanya kweli mzuri. Do you need help? Kuchekesha. Uko sawa? Kena. Surely. Na hii mambo yote nimekupangia unataka kuniambia ati yani umefikiria kwa mambo yote dunia hii ati nikuchekesha wapi? Nataka kuchekesha wapi pale Instagram. You must be serious my friend. Can you think again? Hebu fikiria tena.